program, student coaching and mentoring youths, planting trees. She will sit, you will be silent. I don't know what. Club? Yes. And all the tools pertaining the leadership of the club. And thank you so much. Natarajia kwa mwaka ujao, mwaka wa 22-23, mimi kama president wa Rotary, tutakuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba community zetu sana sana zile ambazo ziko mjini Vihiga County ziweze kujua sisi ni wakina nani. Na nafikiria hapo ndio tumekuwa na upungufu kidogo. Watu wengi hawajawahi kujua sana Rotary ni Rotary na inafanya kazi gani. So tutachukua muda mrefu kuwa visible, kuwa karibu sana na communities, so tuweze kuchangia katika hizo miradi ya vile nimesema upandaji wa miti. Tutachangia sana kwa upandaji wa miti, tutachangia pia kuhusu maneno ya kuzuia malaria, maneno ya hata chakula, upande wa chakula. Lakini kufanya hivi lazima tuko na wahusika wengine, vile mmesikia, hatufanyi kazi sisi vile Rotary peke yetu. Tuna collaborate, tuko na wahusika ambao tunafanya kazi pamoja. So kuhakikisha tu malengo letu tumetimiza, lazima tutashirikiana na the community na other partners. Umeona Equity Bank hapa, umeona other organizations hapa, umeona University of Nairobi hapa, University of Maseno hapa. Kwa hivyo together we shall improve the lives ya watu wetu. Mkijua kwamba moto yetu ni service above self. Nilifurahi sana kusikia hapo pia kuna maono ya kupanda miti bilioni moja. Sisi kama Equity Bank mzima tuko na maono ya miti milioni 35. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja, watatuambia ni wapi wangependa miti ipande. Sababu najua sisi tutapata miti, labda mahali pa kupanda ndio na kosa. Kwa hivyo akituambia tunataka kupanda kwa shule, tunataka kupanda kwa shamba la labda memba, nataka kupanda kwa forest ya serikali ama forest hii ya kijamii, watuambie. So sisi tutaenda kutafuta miti tulete, na pia tutawajoin, tutapanda nao pamoja na members na hata wananchi wa eneo hili, ndio tuweze kufika ile lengo lao la milioni moja na sisi tufike lengo letu la milioni 35. Majina mimi naitwa Chris Mabwa, nikiwa Rotarian kutoka Maseno Club. Matarajio yetu ni kwamba Rotary Club ya Maseno itaenda kwa kiwango kingine kutoka mahali imekuwa, kwa maana tumeona kwamba tumepata viongozi ambayo wako na maono, na tunaamini ya kwamba ile kazi ambayo watafanyia wananchi itakuwa kazi nzuri, kwa maana kazi ya Rotary ni kupeana huduma kwa watu. Kwa majina naitwa Rotarian Engineer George Moyera. Kazi yetu haswa ni kuhudumia watu wetu ambao wako mashinani. Tunageuza maisha pale mashinani kwa watu ile waweze kupata zile basic commodities. Why most of us, we say in Rotary, we mentor leadership, we have fun, and when you have fun, the results are you remain young forever. Jivunia speaker wetu Kenneth Marende, ambapo Kenneth Marende alijifunza uongozi na kuwa msemaji mzuri kupitia kilabu cha Rotary Club cha Mombasa, akiwa kama president wa hiyo klabu.